Wizara ya Nishati, Mheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Condesta Michael Chalwe, mbunge wa Momba, sasa ulize swali lake. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Sasa naomba swali namba 654 lipate majibu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Judith Kapinga, majibu. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme cha Nkangamo Momba ulianza mwezi Mei 2024 ambapo utekelezaji wa mradi huo umefikia 30%. Aidha, ujenzi huo unatarajia kukamilika ifikapo mwezi Mei 2026. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Condesta Michael Chalwe, swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nakushukuru tena. Napongeza maswali ya serikali. Ombi langu mchakato uharakishwe utimie ndani ya huo muda. Maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, tunaishukuru serikali, vijiji vyote 72 vimewashiwa umeme. Lakini umeme tunaotumia kule Momba bado una nguvu ndogo, hivyo kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kudorota. Ni upi mkakati wa serikali kutusaidia kwenye jambo hilo? Swali la pili, vijiji hivyo 72 vyote ambavyo vimewashwa umeme ni kwenye vitongoji vya makao makuu. Ni upi mkakati wa serikali kupeleka umeme kwenye vitongoji vilivyosalia kwa haraka ili wananchi wengine wasione kuachwa? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge. La kwanza kuhusiana na kuongeza nguvu ya umeme katika jimbo la Mheshimiwa mbunge. Ni kweli kuna tatizo hilo kwa sababu laini ambayo inalisha jimbo la Momba ni laini ambayo inatokea umbali mrefu sana kutoka katika kituo cha kupoza umeme cha Mwakibete kilichopo mkoani Mbeya. Na ndio maana serikali imeona umuhimu sasa, ndio maana tunatekeleza mradi huu wa kujenga kituo cha kupoza umeme pale Nkangamo ili sasa Momba iweze kulishwa kutokea pale. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatutasubiri mradi wote umalizike mpaka Rukwa ndipo tuwashe kituo cha kupoza umeme cha Nkangamo. Tunavyozungumza mkandarasi yupo site na tunamsimamia na ni mkandarasi mzuri sana. Tumekubaliana tutakapokamilisha laini kutoka Iringa kwenda Kisada hadi Nkangamo pamoja na kukamilisha ujenzi wa kituo cha kupoza umeme, basi tutawasha kituo kile cha kupoza umeme hata kabla ya Mei 2026 kama mradi utakamilika kwa wakati. Kwa ni muombe Mheshimiwa mbunge na wananchi wake wavute subira, jambo hili linatekelezeka na tutawasha hata kabla ya kumaliza mradi ule kule mwishoni. Lakini swali la pili la kuhusu vitongoji, sasa hivi serikali imeanza mkakati wa kupeleka umeme katika vitongoji 20,000 na tumeshatangaza mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji 9,000. Na katika vitongoji hivi na vitongoji vya jimbo la Momba vile vile vitanufaika. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa mbunge, serikali imeahidi kwamba kuelekea 2030 tunaanza kazi hii ya kupeleka umeme kwenye vitongoji kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo nimhakikishie wananchi wote watafikiwa, ni kwamba tu mafanikio ni hatua, maendeleo ni hatua. Kwa hiyo nimhakikishie wananchi wote watafikiwa na umeme kwenye vitongoji hatua kwa hatua. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge.